ile ilikuwa ni hasira. Kwa sababu huyu jamaa mimi alinikosea. Hata kama ingekuwa ni wewe, ungesikia vile vile mimi nilivyosikia. Hasira ni? Jaribu kudhibiti hasira zako. Sababu usipozidhibiti, mimi nitakuja nikuweke ndani mwenyewe. Unaona jamaa? Mm. Ni bwana na mchongo. Mimi siko tayari na mipango yenu. Siko tayari kushirikiana na nyinyi kabisa. Tamaa ya pesa ndo chanzo cha dhambi zote za ulimwengu huu. Peleka huko. Twende huko.